Asimio! Asimio! Asimio huku! Haki kwa akina mama! Ajira kwa vijana! Maendeleo kina eneo la Kenya! Inawezekana ni kumaanisha haya yote mahitaji yetu yanaweza kushughulikiwa tukishikana pamoja, inawezekana. Baliana farasi ni Asimio. Basi nikisema Asimio, tuseme inawezekana. Asimio! Maisha bora, kazi kwa vijana, umoja wa kila mtu, ustaarabu, kutulia, lakini kukosa adabu, niseme kama mporo, no peo.